Majanja ndo kutoa kwenye steam. Kutoa kwenye steam na wewe maneno. Ulikuwa unataka kufariki hapa, nimekuja kukuokoa mimi. Ni mkubwa. Huyu kwa nini ananichukulia? Yeye anakuchukulia. Yeye anakuambia hapa kuweza kuchukulia. Tulia basi kwa nabii mkubwa, tulia. Wewe unajua kete moja bei gani? Haya makete ya kuchezea bao. Au unajua kete moja gharama yake na kuuliza? Unajua kete moja bei gani au nikupe mbakati? Sinipe ama mbakati mia nini nimekuja kuokoa uhai wako. Mkubwa sikia huyo. Sikia huyo huyo anapenda sana mimi kunifuatilia huyo. Ndio. Sinichukulie poa afa sete mazoea kabisa. Nikiwa katika steam zangu niache. Hela natafuta kwa nguvu zangu. Sina msaada mtoto. Wewe kaa kazi yako sikula tu. Mama mbogani Dar es Salaam mnaishi hivi. Sasa alikuwa anataka kufa huyo hapo. Anataka kufa huko kwenu basi mwanja amna mambo kama haya uonavyo. Wewe ushaona kuna binadamu mama anaweza kawa hivi. Mtu anafanya hivi kabisa anaanza kudema hivi anadema paka chini hivi na limgongo linajibinuka huko ni mawakimba nani huacha. Nakutana ni mwite. Acha. Mwite kama unamkutana. Ni mwite. Angekupiga hapa mpaka umie. Twende huko. Ukimkuta vile usio unamwamsha.